Asa unaenda chini, unaenda chini hivi wewe. Unaenda chini hivi wewe. Kumbe ulichokuwa unakifanya unakijua eh? Usinambie sio hivyo. Wewe unafanya lakini. Ukufanya hivyo ni mimi shahidi. Mara ya kwanza huyo jamaa anikaja kuniambia. Yaani jamaa wa kwanza, wa pili, wa tatu. Afu katika hao watatu jamaa huyu ambaye toka mara kwanza ni jamaa wangu karibu na nimegundua kwa tukio yote. Mara mwisho kanita wewe ulikuwa guest, nimeona viatu vyako. Kwani viatu jamani, kweli unaushuhudia viatu? Ndio ni hukumu mimi viatu. Kabisa, lazima nikuhukumu. Kwa mimi ndio na viatu kama vile tu. Usinijie juu, usinijie juu sawa. Yaani nakuelekeza nikakusamehe kwa yaani kwa makosa kama haya. Kwa nini unisamehe? Kwa nini unakuwa kwa ajili ya kweli? Yaani aisee sio kirahisi kama unavyofikiria. Sawa. Mimi nimekupata mpaka kwa juu kabisa. Nimekuja kukuomba msamaha. Hata kama unaona nimekosa. Sawa. Kwa vitu vinaenda kukufanyia mimi. Wewe pia unifanyia ukumbavu namna hiyo? Ah. Hapana, hapana, hapana. Sasa umesikia? Msamaha, yani jinsi utakavyokusamehe. Twende. Utakumbuka nitakapokusamehe najua mimi. Nyanyuka. Wewe leo utakiona cha. Lakini umesamehe. Ah, twende nyumbani tukaongelee nyumbani. Twende. Twende nyumbani.